pia wajazeho saliwo ntipia yezirewe yeze endikape kabatsu jwamba yekabana uja mrumraji ngarjo wona koma endikape ngarjo wona video haina ujo yabo wo endikape wala endikape mhono wala endikape wo mdu wala endikape tacho yabo ye ujo wo endikape kabatsu mrutsi endikape utoja zabarini wokongarwo nawo kawaitsi endikape ena wakati yose ndongo bisonje abogarono ko endikape uyihabadi wabonsi yabaiso wakati wabo haina endikape kana hamba kajanikiwa au kajaparwa aizo tsikadana shele zimnapua ngo ngeni jeza funde jela ne jo te fati aizo tsikanzani julize uka haina mru wa erdaras wanzo ya participe o harima ho lekeziza yezirewe ye idia ya tumu ya hawo ngujojo ya ndiso rejuliza harimwe whatsapp ya hangune imo yendawo ye whatsapp shereni fume za funde jelani 00971 17 14 6 00971 50 17 42 680 yonde whatsapp ye hangu yenda ye whatsapp ye ndwaji ila i block haina mriane ria message jana au ya ne ra message lewo ugarimwe whatsapp ye hangu ila ya he 50 997 30 34 53 ila i block ye whatsapp ila yabo haina ne ra message ho njaiona zina uchoka ila i block isai block yeye ndao ndaino shele ikamrua kane ra message na rudite na ndrejezi ze message ugarimwa e whatsapp yinu inu ya ndwaji ya he 00971 50 17 42 680 mbuna mire message kaka na rianja mjibu ukaile block inu de ndao inshallah taala hauye imo yabonga mjoza fundi jela shatikana na shelesis ze mamburu zonti pia za erdaras haina mamburu na waparane ili waparticipe holekeziza ezirewe yetumu ya Ramadhan haina mamburu ya erdaras yezilo Marseille yezilo Paris yezilo Bordeaux haina mamburu na waparane bamtume hamba ukana ze hadithi zele za ukana innama tunsaruna wa turzakuna biduafaikum Mwenyezi Mungu yakumnikani mariziki, hamnikani ushinzi, hamkifadhini neema baya, ikanga msaidi yao yezirewe wala walemevu. Heni sa usaidia wezirewe walemevu, Mwenyezi Mungu yakunika ushinzi maisha hao, daweno wana, haunika bahati na mariziki menji na njema. Aizo, ngamjo njia masa tikalezi, haine mambru na waparane ili wajoka na esemeni jao, ngaru organizeo, harimaye salibana, ya uparezi rewe pia randi semoroni, ngere jenzuani, rejemwali, haina wanru ya wale keziziwa yetumu, nga wajule keziziwa lekume la hari, nga wajule keziziwa omusizoni, insha Allah ta'ala, ikamru timambru, nukudo juare julizo kabu fundi ya mwanzo ni participe mimi, ugarimwa wale kezizi rewe hizo, mria participe personeli au mambru wa participe, insha Allah ta'ala, renira hudumilie zirewe yetumu ya Ramadhan. Gamjo eza fundi jelani, efundi jelaneje ngamwanzo mumtinieje emo special wof ngamjweza fundi jelani batsibakisha daki kandaru eshele maharibi ngajo jabasa wof maharibi tsangaja tsibakisha daki kandaru maharibi fundi jelani mnguna mrehemu mnguya jelo kaburini aliyo kengembe won harimaze jardin de zambewa namumtinieje emo special namwambe rahimahullah namwambe allahumma ighfir lahu warhamhu Nyesimu kuna mkufirle madhani. Nyesimu kuya mrehemu. Zabarindi. Fundi jelani. O wakati ya kanamu. Avaya fundi jelani tena. Wakati ya mufti Said Abdurrahmani. Neze mashekhi Habibi bin Umar bin Sumeti. Uja fundi jelani. Waka ustehiye dini na usilamu komori. Kwa jaka ulinda amri ya mru. Ministri au prezida au direkteri. Shawaka hambeza mguna mtume waka udunga mbendri ambao matwala matwali hendribo fundi zentizilo wadzima uomwezi uhe ya osanzima utuwa osanzima zeeri zilo sanzima wawawa ufunga tumu wadzima waswaleidi wadzima yohangwa matwala harimwezi eka uomwezi uone hazanzibari fundi jelani ya utangaza huradio komori. Ukawomwezi wone hazanzibari.
majirani sidi wadzima siusfunge tumu reswale hili kiazi shuhudi yangu tutaje mya bof fundi jelani yuzamba ikomwe zione hazanzibar wone ha dar salaam wone ha mtwara yuzamba zanzibar iho wadzima na sikomoro ngasima twali anzima yezio samba matwala matwala da zilanti ziloba dzima omwezi ngo hosa dzima uroga sanzima zeminwe tisanzima ikomwe zione ha mozambiki fundi jelani utangaza ho radio yehamba omwezi wone ha msumbiji siufunga yetu moriswali ikomwe zione ha kenya lamu lamu auone ha mwambasa auone ha moshi fundi jelani utangaza hata wakatomi jini si wahiri la larifikiri kabati mwezi wauja magari homi jini ya dozungu lamba maudu hidi, maudu tumu haromwe ziwone haunguja haromwe ziwone hapemba yode namna rajuha rajuo yode dini ya kweli yonde usilamu wa kweli namna rajuha rahunda rijuhari hunduka rika ustehi ya mbeba matwala matwala do mahala ya mezi irohao ukanga si wadzima na mjoni tina jemuna komantere ekezo namba ukweli hawizo tikweli na mnijibu bani wadzanzenga mjua komori rika uswaliye hili wadzima rika ufunga wadzima dasine zenti ziloka rimweka wa onomweza uka yosi wadzima nao alafu watukufu wakiri yija abasa yunu banda fundi jelani haroha haini muhamsa jaja jana Zanzibarie mufti hatangaza uka hawonomwezi waonomwezi Zanzibar iho wadzima na komoro e mufti hatangaza uka hawonu waonomwezi ibidi komori rifunge komori wamba kwa tufunga hariwani kiwa juma na shuma wakazi wadu angalo bari komori wani kwa shuma na juma wakazi wadu angalo bari Zanzibari waonomwezi ngabo miji komori wa masihu mrudo wa nayo mwenje wa Zanzibar bufu waundo wa baya hatundo wa lo Zanzibar yezabari hindini mufti Said Abdurrahman ya kaudota ngazare funga sawa na Zanzibari na Mozambiki ikawa wono na lamu Habibi Umar bin Sumet wakaudota ngaza ukawa mwezi wone hamsumbiji rafunga sinao Zabari ndi nifundi jelani ya kautangaza ukawone hapemba rejuha refunga sinao yema nema fundo wajavasa watowa ya mijinu nezintizi nuka kartusu alisina wa zabarindi uka kartu funga tumusi na wa zabarindi yema numwende mbadilie ziyo mtowa ya matwali muifaze uka izo rasomaga mbarabo matwali mafunda mwanzo mniji matwali ya na mnambi ye Zanzibar ngo wadzima ye matwali ya hatu sina ukawati wow ye Mozambiki nga si matwali nzima harimwe dine ukazeti harimwe matwali ya husila muno mwezi kuta nga si wadzima ye nga sarimwe matwali ya hausila nga si wadzima ye maana uone hao Zanzibar zutu ufunga zabarindi na hoju zirika ufunga haunga mwanzomambi wakabala za tumuraka ufunga zila zandrabo nye mafundi mlo abasa nga mwanzomambi wakabala Habibi bin Umar bin Sumet wala wala kwataka ujandrugo ngamzobe kama na fundi jela wala karta kwa dogo ngamzobe kama wala wala karta kufunga tu wala kufunga sana Mozambique na Zanzibar garanzao ribe homage ya fundi jela ni ya tsuka ulinda amri ya Mungu sha ya kuheleza za Mungu umwezi wone Msumbiji yosiwa dzima sina anafunga mtu harimwe na swala ile bwa tukufu Mwenyezi Mungu arinikeza kharibu unu msibali nukafa ngabwa tuhamba ukabofu maworebao wokwa ngwafunga weye juma maore wawe makavi wa maore wawe udunga izo grant kumori wa hamba bofu womkataba wafungo ranzi hari mbatu johadani maore beishwa womwezi wonea ekangazi ija kwa jatangaza maore wokwa swali maore wokwa fungo bofu yumri na tehuitwa ni hunundro mbatsomba shama orebawo badi maorewa wodunga grant komore kangwa swalio ne kangwa funga bof womkataba wafanywa ne makadhi wa maore ne mashehi wa maore wafanya wadzima ne makadhi wa komore wafanya wadzima ne makadhi wa grant wafanya ne makadhi wa grant komore maore ye makadhi wa iho ne mafundi hato wakabo wa hafamku na warahimu Abdurrahman yakodo tumsitwa juma wa wafanya mkataba wa ne mashehi wa ngazi ja
ekanga zijangwa swaliyo maorewo uswali bof ekanga zijakwa tu swali maorewo kwa swali ekanga zijangwa funga maorewo ufunga iyumba tsotamba kashama ore iyo wala wo udunga ekangrand komori watangaza sabarinde nde makavi walo maore iyo mkataba hawa funga rangu hale wene makavi walo hiyo haya mratu tambo kayema amrunele wendo haya ngabo mburu tambuka yela rinyona Madagascar Madagaskari owanroboka wo kwa fungutu wo kwa swalili wo uretare wa undo wangazija no wanzuani no wa maore bof wa wo kwa swali mpaka ngazija ngwa swali wo kwa fungutu mpaka ngazija ngwa funga bof owabushingwa tu fungetu owabushingwa tu swale hidi shemi sihiri ya huwa ngazija no wanzuani no wa maore wa ulinda mpaka Grand Komori watangaza Wede mana udungo hundra bushini walo grupu mbili. Madagaskari, imana udungo hundra kangabu waswali lewe na waswalo maudu. Imana udungo isha Madagaskar, ngabu wandise tumu lewe ngabu wandisa maudu, waundo wangazija walo iho. No wa maore no wanzua ni walo iho Madagaskar. Eka walo iho ambangu waswaliwe hidi wafungao, moske swafainu, shomisihiri azuzu wokuwa fungu wadzimano wabushi. Imisihiri ya huwa komori wokuwa fungu. Ye moske anzuani, ye moske maore, na majenga, ratana, radiego, ra ni sihiri yako wakomori lo hiho, wawo kwa lungu wa bushini, wawo ulinda grandi komori, ikangazi jawa mba maudu tzitumu baso walo bushini wako wa fungu, au kangwa lindo walo moroni watangazi, na mwende Madagaskari mwende mauzisi. Na mwende gushini mwende mauzisi do wangazija do wahantize ndongo izo misirini hao ya yene harimo wa bushi ukangazija kwa tuswa lako kwa tuswa libaba pakangazija nguwa fungawa haiso ilini nje iyo hatuari mafundi walongazija iyo hatuari o walo gushini nguwa lindawa nyinyi mtangazi sino kwa na ufunga mpaka mtangazi o walio maore nguwa lindawa mtangazi ya makadhiwa maore wajo utangazi Mjaka mtu utangaza. O wako muringu walida wa mtangaza. O mwezi wone hazanzibari. Kamtu utangaza. Na wore kawuswali wadzima na zanzibari. Nga wone hawa mtuara. Kamtu utangaza. Nga wone hawa msumbiji Mozambiki. Kamtu utangaza. Yebanu zilara kawudo somane mafundi watu. Zilandrago. Nga mwanzo mrejibuji mafundi watu. Yebala zila fundi jelani. Na fundi mufti Abusad Abdurrahman. Ne mafundi watende habi msuma. Yebala zilandrago. Na mingamu Amerika zilande ze kweli, ilande matuali raso muharumedini, uka Mozambiki na Tanzania, ngasi matuali enzima, ikangwa solo riswa, haukasi eri enzima, o wakati mzima, o mwezingo hosa enzima, ruhasa, ngasi wadzima. Eyabo nyinyi mwajaba hanyi mafundi, na mdungamu mwezuko jone, eyabo Zanzibari wamba waono. Ibanu nga mribe kwanda kubwa tukufu. Nga wajuna mbiya suala njo utimiziba anosherebu wakati ujaha, uka yela rinyobo fundi, Aba jamba la rinyo tsena. La rinyo. Wala wako wadudunga matuali ya Afrika rilo wadzima. Bofu mbrunadi wazi. La rinyo. Wala wako wadufunga bahari maorengu wafungao. La rinyo wako wadufunga bahari komorengu wafungao. Wala wako wadufunga bahari majirani wahawo Mozambiki wafungao. La rinyo. Wafunga ekaba Kistani na Hindi wafungao. Wofunga wouswale hidi eka hindi na Pakistani nguwa swaliyo. Bofu, la rinyo, wokuwa tudunga matuali uka zenzirilo wadzima, womwezi uho wadzima, la rinyo, ye madhama na wahedi ni ya iho, wawo wa hindi. Madhabi ya mwawo Abu Hanifa, waondo wa jere woye umorye ye la rinyo. Wawo, wokuwa juuswali hidi eka ye bironku ilo hindi kwa jatangaza. Wawo kwa juswa lehidi wala wafunga mpaka ye bironku ilo hindi na Pakistani itangaze. Na wawode mavama na walo iho wako utangaze. Na Pakistani wodo kana retari. Na hindi wukana retari. Wedi manabu kona rinyo wukana retari. Beshwa wo mwezi wone hata unubanu la rinyo. Wana ufunga tu. Haukana mpaka Pakistani ye biro ya he Abu Hanifa. Ya huwa hindi yitangaza ukangu wa swaliyo ukangu wa fungawa. Mbatu jamba kanga mshankezo la rinyo. No, abu mru hata awa. Mbatu ambyo kaye la rinyo wala tso wara ntso mkana baraka. Imana la rinyo, imavwa mana walo iho
wakohende sayedini uzisondwa lwera wotoka wauwa hindi no wahindi wawo ngwadunga wa madhabi Abu Hanifa ya ukaye mhushefu mpaka Pakistani na endi watowe ukama uduhidi ya weka Pakistani kwa tuswali uko swali yeka Pakistani wamba kwa tufunga raha wakwa fungu waudunga hula Pakistani na Pakistani yiko hule na mna jela rinyo wanru watoudunga Mozambiki walo wazima harimwa wazima zabarihindi ni watoudunga walo wazima harimwaye osendie walo wazima harimwaye matwala shawadunga o Pakistani na Hindi haizo yode mana wakumra tujoshanga o Afrika walo larinyo wawashashi ye mafundi ye maafrikeno wawashashi ze amri izoza huo wa Hindi, mafundi wa Hindi, mashekhi wa Hindi, waudunga Pakistani na endi, yekangwa solo hindi, nekangwa fungawa. Eshelema tujarambi uka, sabuna rinyo, warentiba wala waudunga Pakistani na endi. Uzisa wanungwa juu kambiasu, mitzende la rinyo nga mjuo la rinyo. Mie mashekhi wa la rinyo nga mwajuo. Uwaende sawo ze amriza la rinyo, uwa ndu wa Hindi, mashekhi wa Hindi, ndu wende sawo. Eka Pakistani kwa swali yo, wa utangaza wa swali. Pakistani kwa tu swali, wa utangaza ukara haeidi. Beshwa ya dunia kwa swali yo pia, sheka Pakistani kwa jatangaza, ilifo wa retare usiku wa kamili, ili walinde Pakistani. Haizo, demana na kanzani mambia nukana. Imafundi wa loko mori ili nizie, unumsuiba, linukafa. Sabarindri ni, haukanyini, senda siraka udoto ongeza ya dunia reswali usiku zima. Abraham jamu matambaza. Sabarindri, Madagaskari wadoswali wakatu uzima. Kawajaka gurupu mbili ya mazanatani na wangazijana wa maore. O wakati fundi jelani ya kaudota angaza. Ukana omweziwone hazanzibari bushini wakauswali hidi nzima. Yemisihirio nzipia wakauswali hidi nzima. He, Komori rekauswali wazima no wangrune dunia. Sharangwa basa fundi jelani hafungu na mrehemu. Habibu Mwarbi Usumeti hafu, Mufti Said Abdurrahmani hafu enzahe, ni mwajaba ha, ni mafundi mwajaba ha, mwamba kartudunga Zanzibari, kartudunga Mozambiki, wala rakaudoswa liwazima, bushini taungu wa swalo idimbili, wafungawo diferansi, na mwunawo enamna zekabari, kartuswa lisawa ne dunia, kartudunga ya dunia, hayuzo uomsuiba, ilo kafa, mimi titoweza hangu, tipuweza hangu. Gamjwe kanga mafundi wajo hausiu, mafundi wajo unerveha, wajo hundeya walihidze, shami tika hameze hangu kana. Zabari hindi ni hale, fundi jela nile mafundi, waka urambia raka uswali wazima na Zanzibari kaono mwezi. Iri aminu kayonde matuali ingasi wazima nao. Ye zabari ni mwajaba haa, ni mafundi watu, mzungwamba kartufu ngatumu na womwezi wani hazanzibari. Yeri kawe mufti mzanzibara tangazi. Zabarindi tufunga tumu na wopemba wa onomwezi. Zabarindi tufunga tumu na wumozambiki wa onomwezi. Zabarindi maore waungu aretare usiku wa kamili. Hasibabunda nyi. Haukani inyeka mtangaza Grand Komori maore wa udunga imakavi wa loyigo. Eka kamjatangaza maore wa udlinda. Abo nyende mlo ajali nyi mafundi watu mlo Grand Komori. Nyende ajali. Mgamura yao jukumu. Nganyi ajali. Hauko walo maore, wangu walindawe makadhi walo maore watangaza. Ni makadhi walo maore kwa to tangaza ava, ika Grand Komori kamja tangaza, uka waudunga ya makadhi wahanyo. Inamna mwishiliana, mjanga mtsungwa mbaraha, vaola maore wa mlindini, Madagaskare ni sihiri wa mlindini, waretare. Na wawa nanyasi nguwa swaliyo nguwa fungao, nga mraya ujukumu, unyi mafundi mlonga zija, mraya jukumu. Hauke kamtangaza, ukangari fungao, maore watu watangaza vawe makadhi walo yu. Vaho wa Komori walo bushini ba watu tangazo misirini hao. Wadungu ye wa Islamu pia. Ridungu Zanzibari, ridungu Mozambiki. Gamura yao jukumu ni mafundi wa hatu mlo Grand Komori. Gamura yao jukumu. Gamura yao jukumu. Yenye. Yenye. Tipuweza hangu. Wa maala rasuli illa albalagul mubin. Nyezi mgu narinikeza khairi. Nyezi mgu narinikeza baraka. Nyezi mgu narinikemesha mema. Allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fi al-akhirati hasana wa qina azab al-nar. Rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'u al-alim wa tub alayna ya maulana innaka anta at-tawwabu al-rahim. Allahumma ya muyassira kulla asir wa ya jabira kulla kasir wa ya sahiba kulla farid wa ya mu'nisa kulla wahid wa ya muqawiya kulla da'if wa ya amana min kulli mukhif. Yassir lana kulla asir fa tayassiru al-asiru alayka yassir. Watukufu mtsibiwaze
yokana esemeni jaungar organizeo harimwasali yambwao au ladil komori ya hunjili ya ezirewe wanawashe na wanaume maendikape wahudumlie tumu ya hao hayuzo mtsidiwaze ewanzo ya participe ya veziare julizo harimwa e WhatsApp hauye imo ya 00971 17 42 680. Harimwaze WhatsApp hizo ejo hula ulia messenger whatsindani ikamro kaza foto na hangu messenger yubo hula ulia Facebook messenger whatsindani mimi ngojo la ulio harimwe WhatsApp na hunika hiyo inshallah utaana nane zemambru bao na wala uliane wajulane hali zemambru wa participe uharimwaze nje maizo rejeri zifumbue zemambru haina mambru jo participe ngejo vumbulo zenjema wajufanyilezi rewe Mguya barikeze mambro yuzo bazo. Nane utiari mambro ya participe kifami. Ya sediyezire wakunre. Tumu njema baonre mbenruwane. Wakunre nguo wajwa vayantwa hidi. Inna Allah ala kuli shenkadir. Tumu njema ya khiri na mfunguo mwema. Rabbana atina fi dunia hasana. Wa fil akhirati hasana. Wa qina athaba nar. Rabbana taqabbal minna. Innaka anta samiu al-alim. وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين يزمنا جلي مفوندي وجون راوي هو جراند كوموري يزمنا جلي ويشلي وكبانو وكا مفوندي أبو رحناو وكا مشيخ أبو رحناو نوكوجوا يمطالعي نوالو يا بابا نوكوجوا يمطالعي يوميتندي وسومسو شايزي يوزون سيبيازانزيا مطالعي Leri na Mozambiki na Tanzania na zenti za rizingi za bantu ngasima twali nzima yabo yo mukana hamba tabu Senegal kwa jafunga wa kwati wa zimana sar matwale mukana ujarambe tabu Senegal kwa jafunga esende sina Senegal sikarti matwale nzima mukana ujambe tabu Maroc kwa jafunga sikarti ne badzima sina ramba matwala yeziyo za dini za nzi hamba ramba matwala de zenti zilo wadzima za zingarana wadzima umwezi uhe ya usanzima uwao sanzima yeeri lo sanzima zelongopi ya wadzima ya mbao matuali wafunga wadzima waswali wadzima hindi mahalabo mwezi waonea yondi zoraso mwaharimwe dini uka Tanzani yo matuali ya hatu sinao Mozambiki kasibahari nzima matuali mruyecha wangazija ya uhele ya Mozambiki yodi na mnarujowe matuali ya vumbulari mwezi ikamru hata wa Komori mlozi yetu hele ya Mtwara awa hele ya Mozambiki hele ya Zanzibari na si matwali nzima denamna rajuha mafundi wabira wakaustahize matwali hizo iko mwezi uoneha iko rikaufunga rikauswali ni mwajaba hana mkeradhi ngari mheshimuoni mreleze yebanu zila za he mafundi zila nrago na mrejibu ni mafundi mlaba hawa tukufu mlona ze doktor yebala zila Hadimar bin Sumeti nazila mufti Sidi Abdurrahman nazila fundi jela yebala nrago Ibala rikaufunga to muzanrabo, waraka ulodunga Mozambiki. Ibala rikaufunga zanrabo, waraka ulodunga Pemba. Na mrambie, na kartuelewa, ibanuji. Nono, tijawa, na mkerathi. Na mkerathi, ristehize matwali za ntizilu wa zimanizu. Ikawa wano mwezi, ridunga. Yumitila mna hamba, izode yudini, rijuhari zihundu. No, yizunguna rahimu fundijela na mahalali yo. Fundijela na mkuna urahimu mahalali yo. Mkuna urahimu bashe makashijula rashe jala. Shema kashijulo rahashe jala wabu fundi jela. Shema kashijulo rahashe jala wabu fundi jela. Shema kashijulo rahashe jala wabu fundi jela. Mguna urehemu wa mahala uliyo ujele kengo harumaze jaradeza bebo. Basi ulala risiwuha. Rijari jusoho mijinu kana mjue baba la umwezi wone hapemba. Si ujari jusio kana mjue baba la umwezi wone ha Mozambiki. Na mjue baba la umwezi wone ha Zanzibar. Rika ujusiwa. Wakati yoze telefoni za watu kanjeni wakata uya radio kaujusiwa. Abaha walo internet. Wakati umrungu tojua. Direkti wa maharibi nga ritungo isha Zanzibare mufti hachangaza wakari wono mwezi. Yo kartulinda telefoni. Kartulinda radio. Homijini rido linda radio. Wala kartulisha aze internet zijaya. Ze tele zijaya. Wa maharibi direkti nga ritungo na Zanzibare wachangaza. Riloda sina. Riwono lamu wachangaza riloda sina. Ye wakati ula fundi jela nako fana jitihadi. Magari ya weho mijini ya rijusa. Aba hainurilona za internet ya rume dunia. Nisuelewa. Narelezi wa njima fundi watu watukufu. Na mrelezi relewa. Iba nunga mribe honda hubi kwezi watukufu. Iba nunga mribe honda hubi watukufu. Yesi mguna ure ya mwa fundi jela.
يزمغي ورهم وباشي ما كاش جولو راش جلاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين.